Karibuni watazamaji wa Wii Technology, na leo nataka tukajifunze kidogo, kwa sababu tunajifunza mambo ya teknolojia kwenye channel yetu. Kwa leo nataka tukajifunze jinsi gani ambavyo unaweza uka create your YouTube channel na ukafanya customization, yani setting mbalimbali. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kwenye any YouTube channel, kama unaanzisha in terms of business, unaweza kuwa paid, lakini it takes time, it depends on the contents which you are sharing. Lakini yeah, ninafanya hivi kwa sababu najua baadhi yenu mtataka mfanye kwa gospel, yani kurusha vitu vya injili, na baadhi yenu mtataka mfanye vitu ambavyo vitasaidia either kupeleka mbele kazi zenu, maybe if you are teaching, maybe if you are doing business, you can advertise your business in YouTube. So actually sio lazima ufanye in terms ya watu YouTube kutaka kukulipa hela, lakini unaweza ukafanya ili kuweza kutafuta customers wa kazi yako. So let's see, kama wewe ni unafanya biashara yoyote, labda viatu, simu, unaweza kutafuta customers. Na katika kutafuta customers unaweza ukafanya kwa YouTube channel. So kwa una advertise, unatangaza vitu vyako, then unaweka contacts. Ukishaweka contacts, watu wana kutafuta. So tunachokifanya ni kwamba I assume that I don't have a YouTube channel. So I'm going here. Hii ni Google Chrome nimeifungua, na unaweza kutumia any browser. It is whether Google Chrome, it is whether Opera Mini or any browser, any browser yoyote unayojua wewe. Browser, unapozungumzia browser maana yake ni popote ambapo unaweza kaenda ukaikuta Google. So kwa mfano tukiwa tuna new tab, ukienda hapo kwenye alama ya kujumlisha hapa juu, ukienda kwenye alama ya kujumlisha, unaona hivi ndivyo ambapo Google Chrome ya kwangu mimi inafunguka mpya. Kwa hiyo sasa kwa mimi nimeshaiseti hiji hapa na YouTube, Kodola Creator, page za blogger, Facebook, then this is blogger Msomi Bora. So don't care about this. Hata kama wewe yako hapa ilete chochote, don't worry. Uje hapa juu, ukishakuja hapa juu, unaona ukiklik hichi icon, kuna hichi icon cha hapa juu na kuna icon kingine cha hapa chini. So unaweza ku click chochote kwa sababu ukiklik cha hapa juu una change kabisa na browser, unaenda window nyingine, una open another window. Wakati ukiklik hiki hapa una just change account. So for me nina Gmail account mbalimbali hapa. Na Gmail account mbalimbali. Some of them they are signed out and some of them ziko logged in. Kama hii hapa unaona hizo zote ziko logged in. Lakini what I want to show here is just okay, sorry, I clicked the icon of Facebook. What I want to show you here is to add a new Gmail account. So nitakuwa nimeongeza account nyingine, naenda hapa kwenye add. Nikija hapa kwenye add, naandika jina. So now let's say I am writing my name Mlelwa. And after that you can choose the icon. Unaweza kuchagua icon ya hiyo nani yako. So let's say mimi nachagua hiyo hapo, then na add. So nikisha add, unaona ime open nyingine, na ikisha open nyingine inakwambia hapa get started. So get started, unaenda next. Ukishaenda next, unafika hapo unachagua background yako, unaenda next. Ukishaenda next, unaenda kwenye continue. So ukishaenda kwenye continue ina open kama hivi. Lakini hapo juu unaona inarodi ingia account. Unaona ingia account. So let's say mimi nataka ni create a new Gmail account. I'm just creating a new Gmail account. So naweza nikasema YouTube channel hapa siache space. So YouTube channel at gmail.com. Huo ni mfano tu. So this is an example for a new account. So unaenda kwenye fungua account mpya.
ushafungua account mpya hapo unaenda jina la kwanza. So always YouTube wana wanafanyaje? Wana set email yako sawa sana majina yako. So kwa mfano ukienda jina la kwanza ukaandika your real name, haiwezi kukubali kukupeleka kwenye YouTube channel. So for example, for me here I will set my first name as YouTube, then my last name as channel. You can set the jina la mtumiaji. Okay, you can just write YouTube channel. Kwa unaweza ka set kama hivyo. Halafu baada ya hapo unaenda kwenye neno siri. Neno siri. So hivi vitu ni kama unafanya unafungua account mpya. So unaweza kaandika hapo neno siri, labda YouTube ni mfano tu. Jina la mtumiaji haruhusi. Okay. Anyway, hapa ni kwa sababu ya kwamba umeandika YouTube na Google ina recognize hiyo kitu, kwa ndo maana imegoma. So anyway, ngoja tu niingie kwa account yangu ambayo tayari ilikuwa nayo. Tayari nilikuwa nayo, alafu niingie kwa hiyo. Nikishaingia kwa hiyo niandike Dr. Mlelwa, Dr. Mlelwa service, Dr. Mlelwa service at gmail.com. So naenda kwenye endelea. Nikishaenda kwenye endelea inaniuliza neno siri. So neno siri, yeah, neno siri. Okay, anyway, neno siri hapa kuingiza sita waonyesha, lakini kiufupi tu ni kwamba hapo kuna neno siri ambalo utaingiza. Utaingiza neno siri. Kwa ukishaingiza neno siri, alafu ushaingiza neno siri, ukaenda pale endelea, inafunguka kama hivi. So umeingia katika account Dr. Mlelwa service at gmail.com. Siwezi nikaonyesha neno siri kwa sababu neno siri ni siri ya mtu ambaye. Sasa tunaenda moja kwa moja hapa juu. Unaona? Tukienda hapa juu tunaenda wapi? Tunaenda kwenye YouTube. Actually hapa hamna haja sana hata kwenda huko juu. Weka anwani ya nyumbani, unaweza ka add au si add anwani ya nyumbani, yani address. Kwa huku Tanzania ni SLP au much. Weka uthibitishe nambari ya simu au barua pepe kurejesha account. Kwa mfano hapa naweza nikaongeza tu namba yangu ya simu. Kaongeza namba yangu ya simu 0621 0620671231. Hiyo haina dhambi yoyote, hata ukiona utanipigia tu hapo. Alafu sawa, watakutumia message kwenye simu yako. Watakutumia message hiyo Google ili kujua kama kweli namba uliyoandikizia ni sahihi. So unaingiza hapo ni 10 then 51 10 51 75 10 51 75, unaendelea. So ukishaendelea hapo unakuwa umeongeza nambari ya simu. Weka anwani ya anwani yako ya barua pepe. So anwani ya barua pepe ambayo ni tunaita recovery email. So unaweza kai add ya recovery email yoyote, labda Dr. Mlelwa online use. Hiyo iwe ni recovery email at gmail.com So unaendelea. Ukiendelea, okay, kwa unaandika tu hapa nimemaliza, hata kama hujamaliza au una finish hapo. Now from there kuna maelezo utakupa wewe, achana nayo. Hapa unaweza ka add shortcut yoyote ukitaka. Lakini usihangaike hapo, usihangaike. Kiufupi tu kutoka hapo wewe nenda hapo kwenye YouTube moja kwa moja. Nenda kwenye YouTube. Alafu kishafika kwenye YouTube sasa, angalia video inayofuata, utaona tunafanyaje kuendelea na kucreate channel yetu.